Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina Honorable Nuru Okanga. 3 minutes. Honorable Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Korera Ward, Aspirant 2027. Acting MCA, elected 2027. Kwa Ward, Korera Ward. Mr. Speaker, naingia kwa mada, natangulia na hii mada ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Arturi wa Jakoya. And Mr. Speaker, inafaa ujue ya kwamba 2027 Ruto ako na kura moja, mimi Nuru Okanga niko na kura moja, mwingine hapa ako na kura moja, na mwingine na mwingine. Mr. Speaker, nataka nikuambie in 2027 kura ambayo inakuja, nyinyi pigeni tu mdomo hapa mkisema oh Ruto anaenda paka 2032. Oh, hakuna mtu anatoa Ruto. Oh, nani alijua? Ni nani alijua ya kwamba Raila Odinga anaweza sema Kibaki tosha, Kibaki aondoe uongozi, Kibaki aondoe uongozi wa Moi. Na ilikuwa na deep state. Nani alijua? Mr. Speaker, ile maisha tunakaa saa hii, ile maisha ya saa hii, tukiongea sasa maisha yenye vijana wako saa hii na wamama na wasichana, wale wasomi wako na degree, wako na master, wako na PhD, wako na diploma, hawana kazi. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hatutapiga kura kwa sababu Raila Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Point number 2. Point number 3, hatupigi kura kwa sababu Ruto amesaidia Raila akaenda AU. Hiyo ni benefit yao huko. Hiyo ni benefit yao huko kwa nyumba yao. Raila akienda AU ataandika watu wangapi kwa hii bunge? Kama amepatua mkate na hajaleta kwa hii bunge, lazima tuongee ukweli. Na mimi sipingi, namwambia ukweli. Bunge la mwananchi limesimama na Raila Odinga vya kutosha. For long. Si tafadhali. Hiyo sio tafadhali, na turukua si mtu, na tubembelezi. Don't ask me any question. When you are speaking to me, I'm very quick and quiet. Listen. When I'm talking, listen. Mr. Speaker, don't take any question. Order. Can you give me a time to explain this matter? I'll add you more time. Itakuongeza masaa. Okay, continue. Yeah, itakuongeza. A point of order number 1 kwa Nuru nani Omosh, alafu malize hiyo point of order. Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member, nimesikia Raila Amolo Odinga hakuna kipesaenda kubunga la nchi ya Karani. I think mimi ndio sijakuwa kwa hii bunge. I think juicy member mwenye anako filosa hii alisema vizuri, mwenye alimpea 80,000 ni Raila Amolo Odinga. So mimi najiuliza, anasemaje Raila Amolo Odinga kuna kitamsaidia nayo, na Raila Amolo Odinga alimpea 80,000? Atuambie kitamba ungie ODM, hakuna kitu yote yenye Raila Amolo Odinga asampea. Swali ya pili, yes, niko nayo. Nuru, nasema hakuna kitu yote Raila Amolo Odinga mwai leta kwa ground. Kuna watu wenye wako na certificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi kuandika kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza, wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi? Mr. Speaker, sawa. Nitaanza na swali ya Omosh. Yes. Ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza, nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi, personally mimi Raila Odinga achainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000, nakubali nayo. Mimi peke yangu nimesema, mimi peke yangu, baba alinitumia pesa kwa magonjwa ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika, vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma, naongea behind wananchi. Tuongee behind mimi. Mimi naongea behind wananchi. Behind wananchi. Ndio mimi naongea. Kwa sababu ya wananchi. Bwanda, nyamaza niongee. Wewe ukiongea ukiongelezwa unanyesha. Kwani wewe unanyesha? Mr. Speaker. Hawa wananchi wote hawawezi ongea, lazima tukue na mtetezi wao. Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambayo tunapenda,
wakati ameingia kwa coalition na Ruto, angesema bunge la mwananchi kuna watu wamesoma, waweke kwa kanjo, waweke kwa kanjo atawafagia barabara. Ako na uwezo, si atana, ako na uwezo. Wameshapoli watu kutoa kwa pale kwa situ walikupelekwa kwa kazi zingine. Yani mtu unapelewa, unatolewa kazi, unaweka kwa kazi zingine. Kwani hapa hakuna watu wako na fikiria naweza fanya hiyo kazi? Hakuna watu. Hadi ma master wako. Memba ameuliza ati ni watu wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila wamekosa kazi kwa hii bunge ya Jakarani. Watu wameenda na ni wengi. Na watu wananiambianga. Wanaenda huko Sifuna nafunga ofisi. Wanasema Sifuna yuko na ako ndani. Bwana, mimi nakujibu swali. Don't be stupid. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Mimi ukweli itafanya nikufe. Ukweli. Lazima tuelezane ukweli. Kama kitu ni mbaya, tuseme ni mbaya. Ni vijana wangapi wamekufa kwa maandamano? Hizo familia zimepata nini? Hakuna. Mzazi akiamuka anakutana mtoto wake alikuwa university, anakutana na kaburi. Unafikiria huyo mzazi anafikiria nini? Alafu kesho asubuhi ama jioni anaona. Mimi Mr. Speaker nakasirikanga sana. Na nikikasirika natoanga vitu mbaya mbaya. Mr. Speaker, mimi Raila Odinga mwenyewe aliniambia hawezi salimiana na mikono chafu. Mwenyewe. Mwenyewe. Bwana. Alisema kama konji. Nani bwana? Wachana. Raila Odinga ni mara ngapi amesema Kenya mzima? Hata wakati alikuwa Kware. Aliambia nini wananchi? No handshake, no dialogue. Mzazi anaamuka anapata kaburi ya mtoto wake na hajapewa kitu. Order Mr. Kanga, can you allow me to take one nini? Don't take a no question fire. Mr. Member, utamu wa bunge ndio hiyo sasa. Lazima watu wacheke, lazima pia tupate mapoints. What is your point of order? Yes. Nimesikia member amesema ati ende niseme anatetea wanyonge, si ndio? Wewe kama mtetezi wa wanyonge, unajua Raila Amolo Odinga usinde kila mtu hapa. Nataka uniambie kama tumesimama na wewe hapa. Wewe kama Nuru Okang'a umeenda mara ngapi kwa Raila Amolo Odinga? Ukamwambia mimi kama Nuru Okang'a kuna wenye wako nyuma yangu. Wenye wanafanya nini? Wanaumia. So nataka uniambie Raila, ulienda ukamwambia Raila. Umekaa naye chini. Raila akakwambia madhe Nuru Okang'a umeniambia nataka nisaidie watu wa bunge la nchi ya Jakaranda lakini sina kazi. So niambie umsemwambia Raila. Akakataa. Yundo Order. Atuelezee watu wangapi ameenda kumwambia baba ati mimi na hao watu wako nyuma yangu wasaidie. Sasa Okang'a uko kwa kamera, hebu sasa jibu. Thank you Mr. Speaker, I'm very wise. Naenda kujibu hiyo swali. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okang'a nimekutananga na Raila kwa mikutano zetu wakati tulikuwa tunaenda rally ya kupanga maandamano Kenya mzima tukiaddress wananchi. Hapo Raila hakukuwa na kazi, alikuwa anatafuta. Raila alikuwa yeye anasakanya ile kura walimuibia. Twende maandamano. Tulikutana Kisii, Mombasa, Western, wapi hapa Nairobi ni sawa. Tangu Raila aingie kwa government sijai kutana na Raila one on one. Nitamwambia wapi? Nimwambia hapo. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr.
Spika, nikimalizia, nataka niambie ndugu yangu Moshi, kuna baadhi ya mambo ingine lazima sisi kama wa Kenya na vijana viongozi wa kesho tuongee, itatuweka sawa na tutaaminika na wananchi, tutaaminika na tutakuwa watu very straightforward. Tusue watu tuko complicated, sijui huku na huku na huku. Yani sisi tuko very confused, very complicated. Mr. Speaker, baba yetu Raila Odinga ni mzee wetu, nampenda sana. Ukiangalia hii bunge la mwananchi Jakaranda, nilisema hapa na nitarudia, na mimi siogopi, siogopi. Mimi sina degree, sina master. Kuna watu hata wako na degree, wako na master, wamesoma. Hiyo school fees yako ambayo mzazi ameharibu, ndio mimi nafaitia upate kazi, uwekwe mahali. Siongee kwa sababu natendea tumbo yangu. Nisipopewa na wewe umepewa kwa sababu uko na degree, sitakunywa chai. Ukikutana na mimi kwa njia nikitembea kwa mguu, utanibeba kwa gari. So lazima tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Raila Odinga ile cheo, ile saini nafasi Raila Odinga ako nayo, ni nafasi ya kukaa na Ruto na kuamrisha Ruto kumwambia kwa bunge la wananchi Jakaranda, nataka watu 50 waingie kazi. Tunaingia immediately. Without any condition. Without any agreement. Tunaingia kwa sababu baba ako na power. Na ndio tunasema, mimi kama Nuru Okanga, lazima baba akienda AU, na nilisema na ninarudia kusema, umesema ati baba Ruta hakikishe baba aende AU, ndio sasa yetu mchague 2032. Ngo. Huyo utambulia patupu. Wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka. Yes. Ruta hata akipeleka Raila AU, yeye tunampeleka nyumbani. Kwanza wacha nikuambie, Mr. Speaker. Raila akienda AU, ndio anaenda kusanya pesa ya kupeleka Ruto nyumbani. Kalonzo versus Wajakoya versus Eugene. Kalonzo is very best candidate in the 2027. Na muamini msiamini. Muamini msiamini. Usipo walisema usipo wona nini utaona ya Farauni. Utaona ya Farauni. Jambo ya Musa. Utaona ya Farauni. So Mr. Speaker, huyo Kalonzo, huyo Kalonzo, mimi naulizanga ndugu yangu Moshi. Na saa zingine tukienda tunasemezana nanga. Niliulizwa Moshi swali simbo. Na wale ambao wanapinga hapa Kalonzo kila wakati, kama 2027 baba atakuwa AU, akuje Kenya kutembea, wakae mahali mkutano, atoke, kwa sababu Moshi siasa za Raila Odinga anafanyanga hapa Jakaranda. Muone Raila Odinga ametokea na Kalonzo Musyoka. Aseme Kalonzo Musyoka tosha. Utaenda wapi? Na ulikuwa unampinga. Mr. Speaker, tusidanganyane. Ulikuwa unapinga Rune sasa hivi tunasema nani? Ndio hiyo sasa Mr. Speaker, Kalonzo si mbaya. Kalonzo ni mtu mzuri. But Kalonzo pia demokrasi imeruhusu Kalonzo akae upinzani, atetee wananchi. Sisi wote tukienda kwa serikali, Kenya itakuwa Kenya. So mimi nashauri, Mr. Speaker, ni daka moja tu. Daka moja. Mr. Speaker, mimi namalizia kwa kusema hivi. In Western, naongea mambo in Western. Ninaomba Mheshimiwa Jakoya, Eugene Wamalwa, PK Salasya, ni time ya kuunite Waluya. Lazima na natembea. Na hii natembea mambo ya mabroka kukuzingira. Wachane nayo. Mabroka is very too much kwako. Hiyo mambo ya tawe ilikuwa mzuri. Lakini the most uliingiza broka ambaye anaitwa Cleophas Malala. Ulimaliza movement ya tawe. So Mr. Speaker, mimi kama kijana Western controller, incoming kinara wa Western Vision 2030, mimi Nuru Okanga, sahemu ni mnacheka cheka tu na mimi. Kuna wakati mtakuwa mnabuka appointment ndio mnione. Amen. Hiyo ni kweli kweli. Amina.
So Mr. Speaker, lazima tu united nyumba yetu. Naambia Eugene wa Malwa. Lazima nani anasema niache hiyo lazima tutengeneze nyumba yetu venye watu wa Mount Kenya sasa hivi wanatengeneza kwao. Sasa hivi mnaona watu wa Mount Kenya wamenyamaza kwa sababu wamechukua Kashagwa wameweka kule ndani, kuna vitu wanapanga. So mimi naomba magavana wote wa Western tukue united, ma MP tukue united, MCA tukue united. Tuko na kura milioni nane. Milioni nane tukitafuta rafiki tunakuwa president. Na kama hamwezi kuwa president in coming 2050, I'm coming to be president in Western. Thank you. Hey, pole pole tu, pole pole tu, ziko mingi. Sawa, sawa.